tawala ewe Bwana, tawala wachungaji hawa Bwana, tawala Baba, tawala tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala huduma hii Bwana, tawala Baba, tawala maisha yangu Bwana, tawala viongozi wote Baba, tawala tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Mshukuru tu Bwana, mwambie tu Bwana ni asante. Bwana ametenda, imetimia. Bwana ametenda, tumemuona. Bwana ametenda akifungua. Mwambie tu Bwana ni asante, sio kawaida, ni neema tu inatosha katika jina la Yesu. Asante mfalme wa wafalme. Asante mtakatifu mtakatifu. Asante Simba wa Yuda. Asante jemedari. Asante mfalme mkuu. Wewe unaweza, wewe unatosha Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama mfalme. Nakuhitaji Bwana jioni ya leo. Nakuhitaji Bwana ukaonekana. Haleluya. Katika huduma hii Bwana Yesu onekana. BBC eli Bwana Yesu tawala. Viongozi Bwana Yesu tawala. Wadada na wandugu Yesu tawala. Watoto wa shirika hii Yesu tawala. Washirika wa kanisa hili Yesu tawala. BBC eli Bwana Yesu tawala. Hata kiongozi wetu Bwana Yesu tawala. Ukaonekana ukabarikishe kwa sababu ni Mungu mkuu. Tupe umoja na upendo na kuabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Napo amani kama shwari, auniona hapo shita, kwa mambo yote ume